Mbaya, kuna makosa mengi sana ambayo yanafanyika pia pale shirikisho la soka nchini Tanzania, na wale watu hawawi punished kwenye mtindo huu. Yani viko baadhi ya vitu vya ovyo vinafanyika kwenye shirikisho. Kama tumeziweka hizi sheria kwenda kufanya kazi kwa watu wote, pengine fairness ingeweza kupatikana. Kwa mfano, hii issue ambayo imeenda kupelekea Haji Manara amefungiwa. Wote tuliona video. Rais wa TFF naye pia anataka kwenda kumpiga, yani rais naye anataka kwenda kupigana na Haji Manara. Video zinamuonyesha. Lakini kwa upendeleo tu ambao hauna mpango wote, hii kamati ya maadili ya upande mmoja ilimuita Haji peke yake. And I said, hawa ni watu ambao wote wanataka kwenda kugombana na wote waliamuliwa. Yeah. Unawezaje kumuita mtu mahakamani ukamuita mtu mmoja? Kwa hiyo utaiona ni aina ya kamati ambayo nayo pia iko kwa ajili ya kufanya tu shughuli za watu wengine. Tumewahi kuona kamati za maadili za wenzetu zikimfungia mpaka rais wa shirikisho la soka duniani. Aliondoka kutokana na kamati hizi ambazo zipo. Lakini sisi tuna kamati ambazo, kuna kamati ambazo zinaweka mwanya mkubwa kati ya watawala na watawaliwa.